Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendea unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV watara burudani na michezo, tumekusogezea habari za magazeti kwa siku ya leo, siku ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya pili ndani ya mwaka 2021. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti ya leo ni kuhusiana na usajili wa klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo unaambia corona yavuruga sherehe za mwaka mpya duniani. Unaambia kuna baadhi ya nchi zimeshindwa kusherekea sherehe za mwaka mpya. Marefa wa Tanzania kuchezesha michuano maalum Rwanda. Hili ni dili kwa marefa ambao wanachezesha ligi kuu Tanzania bara, ambao kwa sasa anaweza kupata nafasi ya kuchezesha michuano ya pale Rwanda. Sport Pesa ya mwaga wa milioni kwa Namungo. Ni kwamba Sport Pesa wameza kuwekeza ndani ya Namungo. Aliyekuwa akihusishwa na Simba Sport Club alisajiliwa Ali Hamisi. Ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa na hisio kutoa Simba, basi ameweza kusajiliwa ndani ya Ali pale ya Hamisi. Unaweza kupata gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari lililosoma habari hizi kiundani zaidi. Nipashe upande wa michezo unaambia City imejipanga kumsajili Kane. Unaambia klabu ya Manchester City imejipanga kumsajili mchezaji Kane. Steven hesabu zitazungumza. Ni kwamba kocha ya Simba, kocha Steven anasema kwa sasa hesabu zake ambazo amezipanga kuelekea mchezo wake dhidi ya FC Platinum basi ndio zitafanya klabu ya Simba ishinde au ipoteze. Yanga msimu huu hatutapoa, lakini yalia kukosa bahati Sumbawanga, huku steka wake mpya akitua kibabe. Habari ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa inasema hawapoi wala hawaboi, lakini katika yote ni kwamba amesema kwamba wakiwa Sumbawanga pale basi bahati yao ya ushindi ni ndogo sana. Pia kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inajiandaa kumpokea steka mpya kibabe zaidi. Wakati Mwananchi upande wa michezo unaambiwa ligi kuu ni ya bara, Yanga Simba mtegoni. Simba sasa italazimika kushinda katika michezo yake mitatu ya vipolo ikiwa itahitajika kuipiku Yanga kileleni kwa idadi ya mabao. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Simba endapo inataka kushika nafasi ya kwanza, basi itabidi ishinde vipolo vyote, kwa sababu kwa upande wa magoli ni kwamba Simba iko mbele kuliko Yanga Sport Club. Wakati hapa chini unaambiwa 44 ni pointi za klabu ya Yanga mpaka sasa, wakati Simba wana vipolo vitatu mpaka sasa. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma unaambiwa Klopu asema lake EPL kusimama. Ni kwamba kocha wa Liverpool Klopu amefunguka kuhusiana na EPL kusimama kipindi cha corona. Pisha neni leo Messi anatoka Haaland anaingia. Habari hii kuhusiana na klabu ya Barcelona ambayo kwa sasa ni kwamba tetesi kubwa kabisa ni kwamba mchezaji Messi anataka kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima Barcelona apate mbadala wa Messi endapo Messi ataondoka pale Baka. Wakati Lisasi upande wa Mbeo anambia Wema uso kwa uso na Wema wa Buguruni wamejilipua vita ya Hamo Mondi imenoga 2021. Ukisoma zaidi hapa unaambiwa watakuita mwanga kibonge tena kwa dharau wa kucheke, wanachotaka uongee waseme shukrani ya punda ni mateke. Asa hii ni mistari ya nyimbo ya Harmonize kwenye wimbo wake wa Wapo, wakati msanii Diamond pata mieye kwenye wimbo wake ambao alishirikishwa na msanii Lava Lava alisema mjomba Chumadi kachinja ng'ombe ili anizidi kwa mziki. Ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki bado sana. Kwa maana ni kwamba wasanii hawa wamekuwa wakiimbiana mistari mbalimbali kwenye nyimbo zao nyingi ambazo wanazitoa, lakini yote katika yote wote ni wasanii bora kabisa ndani ya Bongo Flava. Wakati gazako pendwa kabisa na Mwanaspoti sehemu za mbele unaambiwa kwa fungu hili mechi imeisha, hawa Platinum mbona kazi wanayo. Unaambiwa klabu ya Simba wameahidiwa fungu kubwa kabisa endapo watashinda kwenye mchezo wao dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe pale. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Ruvu Shooting VS Mtibwa Sugar wakatamiwa Morogoro pale. Mechi hii inapigwa saa 8 kamili mchana uwanja Mabatini. Usajili wa Mbombo bala habarini kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga ambao kwa sasa wanamuinda mchezaji hatari kabisa au steka hatari kabisa Mbombo. Ukisoma zaidi unaambia steka huyo anajua kutupia na akiungana Saido Yanga itatisha zaidi. Unaambia Mbombo anatakiwa tuwe Yanga Sport Club ili acheze katika ushirikiano mzuri kabisa na mchezaji Saido ili aweze kupachika mabao ya kutosha kabisa ndani ya klabu ya Yanga.
Ukisoma zao inaambia mabosi wakuna vichwa Yanga. Hesabu zipo zenji. Kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inabidi jiandae kuelekea kwenye mashindano ya mapinduzi pale ambapo kwa sasa ni kwamba mapinduzi inakaribia kuanza. Wababe tumerudi siku ya jana, basi Yanga waliweza kutua pale Dar wakitokea Sumbawanga kule baada ya mchezo wao zidi ya Tanzania Prison. Kikosi cha Yanga kilipowasili jijini Dar es Salaam jana. Pale kuna picha wachezaji wa Yanga na kocha wa Yanga wakiwa na asili kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere pale Dar es Salaam. Baba ampa Saido mbinu mpya habarini kuhusiana mchezaji Saido. Wakati leo pale IPL kuna mchezo kati ya West Bromwich vs Arsenal. Mchezo huu unapigwa saa 5 kamili usiku. Wakati ukisoma zaidi unaambia Mwanjala yamemkuta afungiwa. Cheki kikosi bora cha miaka 10. Hasa Mwanasport anaweza kusogezea kikosi bora cha miaka 10 ndani ya ligi kuu za bara. Sasa unaweza kupata nakala ya Mwanasport ili uweze kusoma zaidi kuhusiana habari hizi zote. Wakati champion sehemu za mbele, unaambiwa Baba Kagere ni Mtanzania, aibuka da ataka DNA na Kagere. Unaambiwa kuna mzee amejitokeza na kusema yeye ni baba halali wa mchezaji Kagere na yuko tayari kupima DNA. Na kwa sasa ni kwamba ameweza kuomba uongozi wa Simba waweze kumkutanisha na mchezaji Kagere. Tusubiri tuone nini kitafuata baada ya hili. Wakati sehemu kubwa kabisa gazeti inaambia Yanga Sport Club yafunga usajili na vifaa hivi. Engineer Hesi asimulia alivyopata tabu kumpata. Habari yote ni kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga kwa sasa wanakamilisha usajili pale. Kumtambulisha steka wa mabao ni kwamba muda wote klabu ya Yanga itamtambulisha steka fundi ambaye ni hatari kabisa kwa kutumia mabao. Yakuba azua hofu Yanga. Habari ina muhusu mchezaji wa Yanga Yakuba Sonye. Premier League big match kwa siku ya kesho ni KC vs Man City, ni kesho Jumapili saa 1:30 usiku. Kimenuka wachezaji Simba wa mkataa Mkude akatwa posho, wataka asicheze mechi 10. Unaambiwa kwa sasa ni kwamba wachezaji wa Simba pia wameza kumkataa Mkude. Pia mchezaji huyo amekatwa posho, wakati huo ni kwamba kwa sasa wenda asicheze mechi zaidi ya 10. Kigogo TFF aliyehusika issue ya Morrison Simba afungiwa. Sakata la Morrison inazidi kupita na watu wengi. Wakati sehemu za pembeni hapa chini naambia Simba yaingia anga moja na Spurs Inter Milan. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo kwa sasa ni moja ya klabu ambazo zina account ya Instagram ambayo inakuwa kwa kasi zaidi hapa duniani. Wakati chini kabisa hapa naambia Kansi avunja ukimya Yanga. Siku ya jana nilipotembelea kwenye account ya Instagram ya Kalionsi, aliweza kutoa shukrani zake nyingi kabisa kwa klabu ya Yanga na kusema kwamba Yanga wamekuwa mstari wa mbele kumsapoti familia yake. Pia ameweza kuishukuru pale. Pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na majeraha yanamsumbua ambayo amefanya awe nje ya uwanja kwa muda mrefu kidogo. Habari hii yote ni kuhusu mchezaji Kalionsi. Sasa unaweza kupata nakala ya gazeti lako pendwa kabisa la Champion iliweza kusoma zaidi kuhusiana na habari hizi. Kwa leo tunaishia hapo. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sport. Nikusogezea habari zote za kimichezo. Sasa unaweza kaachia komenti yako hapa kuhusiana na usajili wa Yanga. Tuone kwamba kwa upande wa Simba kuna ukimya kidogo kuhusiana na swala zima la usajili. Sijaona habari kuhusiana na usajili wa Simba. Unaweza kaachia komenti kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Pia unaweza kaachia komenti yako kuhusiana na michuano ya mapinduzi ambayo yanaanza hivi karibuni. Asante na endelea kufuatilia yako nzuri kabisa ya Chat TV.